programu yetu ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, ya kwamba kila ward tunajenga ICT hub. Na hapa Bomet mko na bahati, kwa sababu tuko na mpango kubwa ya kujenga kiwanda ya teknolojia hapa Bomet. Kwa sababu watu wa Bomet wako chonjo mbaya sana. Mmesikia ya watu? Sasa zingine wanafika huko kwa M-Pesa. Na mnajua vile wanafanya. Sasa tunataka badala ya kwenda kwa M-Pesa ya watu, tunataka tuwafundishe teknolojia, watusaidie kujenga uchumi wa Kenya using the technical platform. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kabisa? Very good. Unasema mtanyorosha hiyo kazi mpaka ikae chonjo? Vile vile, mimi nataka niwaeleze ya kwamba kwa program yetu ya universal health coverage na county government, tayari tuko na community health promoters 1,900, kwa sababu tumesema kila kijiji lazima kuwe na muuguzi ili tuanze kukabiliana na mambo ya afya pale mashinani. Saa hizi tunataka kila Mkenya ajisajili katika program ya Social Health Insurance Fund kupitia kwa Social Health Authority, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na rekodi ya kila Mkenya, ndio tuwezeshe kupanga vile matibabu itamfikia kila Mkenya, na tuweze kuweka makadirio ya kutosha kuhakikisha ya kwamba mpango yetu inawahuzisha Wakenya wote. Bado tunapoteza Wakenya wengi ambao tungeweza kuwatibu kwa sababu hakuna mpango ya kutosha, na ndio sababu tulibadilisha sheria. Sasa tuko na sheria mara 4 ya kusimamia mambo ya afya ya Kenya, so that never again will we lose any citizen. Hata wale wako na magonjwa yale yenye iko na kiburi ya kansa, ile ya hypertension, ile ingine ya diabetes, pia tumeweka mpango ya chronic illness fund ambayo hawa pia watashughulikiwa, wataenda hospitali, watatibiwa na wataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Bomet, kila mmoja wetu ajisajili, so that we can have records of all Kenyans. We already have almost 13 million katika NHIF. We want now to improve so that we have records of every Kenyan, we have details so that we can plan our health appropriately. Na hiyo kazi inaendelea, na nataka niwaulize nyinyi wote mjumuike katika hiyo kazi. Tumeelewana? Kila mmoja atajitajili. Ndio ukikuwa mgonjwa tukupangie madawa, tukupangie daktari, tujue watu ngapi wako Bomet, tujue mapato yao ni ya kiasi gani, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange mahospitali, tupange clinic, tupange level 4, tupange level 6, so that we have a coherent plan on how to manage the health of the citizens of our nation. Mimi nimefurahi kufika hapa kwenu. Mimi nataka niwaambie mambo iko sawa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Na nimesema ya kwamba sisi ni inchi ya demokrasia. Mambo yetu tunaamua kwa amani kupitia kwa demokrasia. Ile hatuwezi kukubali taifa letu ni eti tuwachane na demokrasia, tuende kwa udikteta wa fujo, maafa, kuharibu mali na mambo ya kuleta anarchy katika taifa letu la Kenya. That one we will not do. Na ndio mimi nasema, as a government, we will protect our democracy, we will protect the peace and stability of our nation, and we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans, and in causing the loss of property and looting in the Republic of Kenya. There is no place in Kenya, there is no place in our democracy, there is no place in our law of or constitution for anybody to have a free license to visit mayhem, anarchy, death, and violence on the people of Kenya. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it.
ama mnasema tuwaache wakora watuibie, wafunje mali yetu, waharibu amani. Na nimewaeleza kama kuna watu wako na mpango tofauti, sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Tumewaajiri walimu 1056. Tumeweka funding model mpya ambaye inashughulikia wa Kenya, na tumeongeza pesa ya kilimo. Tumeongeza na pesa ya elimu. Tumepanga mambo ya kilimo. Mbolea imekuja 2500. Tumezalisha chakula ya kutosha. Kahawa wanalipa bora zaidi. Chai wanalipa bora zaidi. Maziwa inalipwa bora zaidi. Tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya market. Tuko na program ya hostels. Inaendelea katika taifa letu la Kenya. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize. Badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. It is obvious that we cannot replace our democracy and the transformation and the plan we have today. We cannot replace it with mayhem, with anarchy, with destruction of property. It is not possible. We are intelligent people in Kenya and we know what we want. And I have said, those who are sponsoring, those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faithless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya? And what is their plan beyond this violence? Sinamna hiyo? Yes. Wasituambie tu wanapanga maandamano ya fujo. Watuambie hii fujo, maandamano ya fujo, maafa ambayo inaendelea, ile uharibifu ya mali, ile mali watu wanachomewa, hiyo mpango yote itafika wapi? Na itasaidia nini? Na itasaidia nani? Na ndio nimesema, going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema awataki kuja kusungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema? You want peace? Turudia, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Tunataka amani, sio? Sasa sisi tunataka amani. Mtu akiwa na maneno akuje kwa mlango ya mbele atuambie ako na mpango mbadala auzie wa Kenya, wa Kenya wataamua. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani na ah
Ati mnasema nisiogope? Eh? Mimi niko chonjo, my friends. Ni vile tu majukumu ya kuendesha Kenya ni mazito na lazima ni balance mambo mingi. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tunataka amani, tunataka kupeleka taratibu taifa letu la Kenya, na Kenya itafaulu. Kwa hivyo kolangalal gutite arango tinyangale kamwangale kajang ago ale jogi kongoi missing amugo obwa ago aribe met mozi jwazi wazi mamingala. So kimaje kitiongone kebe oret nebo kaliet age kweri oret eng panganet nebo bandap tai nebo emet ngale jaga mwatu gul ago tuwa bunge ijukwa kobiki kikoshine kamwa ale bek chebo posto inyun chegiago kwaman kogiawe angalaji president nebo China goge goshine kogogone shilling billion tamanak mut chegitege pejota anyone nyata utek sonata amait Christmas asikobit kenyoru bek en bomani nusu nebo bomet konyoru bek ngete posto ak kebebertanin bo Kericho agoi kapkatet ko kinyegeteje posta inatake kogenyoru approval ain nebo bandap nebo ngalejatak mi ngalek panganet nebo bandap tai nebo ngalek chechang chekimoche kekweri boisionik kobo tai kijanaek chemi yu chechang komoche boisionik unoto na maunot kemoche kikimwa eng kolejin ketle kisete katamak tai kimoche ngebe housing onyoru boisiet nyegeba digital jobs onyoru boisionik kemi keteje market omi undok kemi keteje hostel omi undok kemi ngalekab export of labor omi undok kemi ngalekab industrialization manufacturing value addition agro processing omi undok asikobit kebangan boisionik amu bichu tugul chusomani kemeche kebangan olebedito tai ago serikalini this is the only government that we have a plan that is deliberate, that is intentional on how to create jobs for young people in Kenya. And we have that plan and we are going to succeed. Kage gachine. Atinye kandoik chechang chemi yu. Atinye mujumbe nebo korani kekure Arap Sigei. Orobok Arap Sigei. Kitinye governor nebo korani Arap Archok. Orobok chi. Kitinye Isaac Ruto ne commissioner. Orobok chi. Kitinye senator nebo korani orobaki kitinye mjumbe nebo Bomet Central igurengo kilelis ongeni orobaki kitinye mjumbe nebo Kipkelion West aja majeroro jeborot ko bage Kipkelion East kitinye jeroro nebo Kipkelion East age kitinye nyiganet nebo Kipkelion West orobaki kitinye songo nebo korani mbunge nebo Olimba Kericho mbunge nebo Kericho songo nebo Belgut orobaki kitinye Arab Limo orobaki kitinye Ngong nebunu Narok orobaki kitinye Yegon mbunge nebo Bomet East orobaki kitinye Aaron Cheruiyot leader of majority nebo Kenya nebo Senate nebo Kenya orobaki oroni kitinye Sosion Wilson nominated MP kitinye deputy governor nenyo nebo Bomet orobaki kitinye Mrs. Korir Chelalemet anan jawole jeb kosa jeb kosa anan Chelalemet aya kitinye Brighton Yegon mbunge nenyo nebo Olimbo Konoin aya kitinye Mandasi Victor mjumbe nebo Jebalungu, mpigeni makofi. Tuko na Aurelia ambaye ni PS wangu katika ofisi ya PCS. Tuko na Mwangi Kiunjuri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu KJ. Mbunge wetu KJ wa kutoka kule Dagoretti, Nairobi. Tuko na Mutai hapa, mbunge wetu wa kutoka Kuresoi. Tuko na Bwana Langat, senator wetu wa zamani. Tuko na Chimera. Huyu Chimera ni nominated senator wetu wa kutoka Kwale. Nominated senator wa UDA.
Tuko na nani sasa? Tuko na speaker wetu jameni. Mpigeni speaker. Makofi, speaker wetu wa Bomet County. Oroboki. Na tuko na PS wetu Mangeni. Oroboki. Na tuko na watu wengine watu. Aka ni unu makoregi so kwekyo. Makwekyo ubohu. Umumia kwekeri ya. So, ameja ale kongoi mi sing. Aya. Tuko na James. Yui James nani? Eh? Ah, na niko na waziri wangu wa barabara anaitwa Davis Chirchir. Wapi makofi ya Davis Chirchir nisikie? Sawa sawa. Bas, asante sana Mungu wabariki. Ngoberu roga mukta inda takoga enage agose takobor. Mungu wabariki sana. Thank you very much. God bless you.